Baby, karibu hapa ndo nyumbani, my home, my house, Tanzania of Talent, THT. Kama unavyoona, as you can see, na TV flat screen pale, nchi zote pale unazipata, nchi 32. Yeah, Ubelgiji, Dubai, Brazil, yeah, German, zote zipo pale. Kama unavyoona sabufa nimenua pale Ubelgiji, karibia na face corner Temeke. Yeah. Afu hii panga girl kidogo nisumbua. Nimwagiza fundi baada ya siku mbili anakuja kufunga panga boy hapo juu. Na kwa na prepare. Yeah. Maongezi yako yote ni asili. Yeah. Story, yeah. Unajua nini? Ndio. Mimi sipendi mwanaume kibamia. Ah. Asa bamia za nini? Bamia ziko gengeni huko nyingi tu, mbona? Wasema unataka nini mtoto mzuri, eh? Man, wewe. Ndio. Unajua nini? Mimi napenda mwanaume mwenye mashine. Ah? Kama ndivyo hapo kwangu umefika. Mwanaume mwenye mashine tu. Kwa kaburi leo. Utaki chochote? Mbona kawaida mashine ninayo? Mashine tu. Mashine bana hii hapa. Sema kingine. Hii hapa ukishona nguo pale inakuwa fresh kabisa. Sema unataka mashine gani nyingine kama hiyo? Kufanya kusafiria mashine nyingine. Acha ukolo wenyewe. Sasa unaenda wapi sasa? Mashine si ndio hapa mashine? Hey.